akatampa mwili na akatulia kama vile. Feisal salum with a shot. Oh my goodness. Kwa mwingine ni Pape Osman Sako ambaye nafasi yake imechukuliwa na Peter Banda. Kwenye katikati eneo maridadi Feisal Salum. Cheza tamu kwa kweli. Sio shokaka. Feisal Zizou style. Alikuwa anafanya Zidane na huyu Feisal na wengine waige hiyo hapo kaka. Marashi ya Zanzibar. Gaucho. Yakuba Feisal. Wow. Ukichukia uwe na sababu. Utamu angalia Feisal Salum. Feisal. Tan maridadi sana Feisal Salum Feitoto. Bi Nondo Mamnyeto. Nondo. Chezana nduguye Feisal Salum.